Wewe hata kama una mali ngapi. However you are rich. Hata kama una baraka ngapi. And many blessings you have. Lakini huonyeki. But you don't receive the warnings. Nawe utakwisha tu. You will be destroyed. Usiende huku. Don't go this side. Wachukia mtu huyu. You hate this person. Usiingie hapa. Don't get to this place. Wasikia kutopenda. You feel not loving. Basi utakuwa na maisha ya hasara. So you'll have a life that is bitter. Mwisho wako ni hasara. Your end is a loss. Bwana huna neno kuonyeka. Because you don't receive the warning. Na Mungu alisema muonyane. And it's God who said you exhort one another. Ndio ukiona uko humu. That's when you are here. Uone kufanikiwa, angalia. You don't see success, consider. Ni lipi la Mungu hupendi? Which of God don't you love? Maana kupenda Mungu sio kule kuja kanisani kila siku ibada hukosi. Loving God is not only coming to church. Ni kule kutimiza la Mungu. It is accomplishing that of God. Hallelujah. Hallelujah. Tusomee Mithali 8:17. Read for us Proverbs 8:17. Na Mungu anasema mimi nawapenda wale wanipendao. And God says, I love those who love me. Na wale wanitafutao kwa bidii hao wataniona. And those who seek me early shall see me.